naomba nilie kidogo. Majusilia ukilia na mazuri kunileza. Yaani kitu kinachodiliza mimi? Inawezekana vipi mtu niambie amekufa wakati nilikuwa naye mimi? Basi kutakuwa na imani ya kishirikina. Na kama imani ya kishirikina ndani yake, tutakuwa tupambane haraka sana shemeji. Tutatoa taalamu waweze kwenda kumsaidia kule alipokuwepo. Maana kanikaangia nyama. Na kama imani ya kishirikina, nyama zetu kwa nyama ya kama sio ya paka. Nyama binadamu ile. Ndio kinacho niliza ni nyama kwa tumboni mpaka hivi. Nyama zile. Ulo wangu shemeji. Hayo ni mambo ya kishirikina hayo. Akiabuku. Kuna watu watakuwa wamemtekenya kichawi. Lakini hajakufa kwa amri ya Mungu. Mimi nakwambia kwa sababu kama angekufa nisingemuona mie. Nisingemuona mie. Tena kule na kutobolea siri shemeji. Ila akirudi usimwambie. Kule na mwanamke mwingine. Ubaya ni kwamba unavaa nguo nyeusi huku. Kule kuna mwanamke anavaa nguo nyeupe. Tena anafungwa kama vile maiti. Inafungwa mfungo wa pipi hapo. Tena ana sauti nyororo shemeji, sauti yako ngumu. Unajua kiasi gani tulikuwa tunapendana na rafiki yako? Tulipendana sana. Yani nikikuona wewe namkumbuka mali mume wangu. Mkwe. Nadhani umesikia chumvi nyingi karudi hapa kijijini. Sasa nakushauri kitu. Chumvi nyingi ni mjomba wangu mimi. Mimi ndo namjua. Isipokuwa kwamba fanya mpango wa kuchukua ile kofia yake. Kuniletea mimi. Tuichome moto. Ndipo atakuoa. Kwa sababu ile kofia ilikuwa na majanga. Majanga yake yalikuwepo kwa baba yangu mimi. Ile kofia ndo alikuwa anatumia. Ilikuwa na wanawake wengi sana inasababisha ile kofia. Sasa na yule anavyoitumia inawezekana ikampelekea huko swala lako likaharibika. Lakini tukishaipata tu hiyo, nadhani kwamba hilo litakuwa limekwisha. Nimekuelewa mjomba. Lakini mbona sura yake inaonyesha kuwa ana nia kunioa? Usiamini kabisa sura yake. Tena hilo nakusisitiza. Usiamini kabisa sura yake. Amini haya ninayokuambia mimi. Sawa mjomba, nimekuelewa, nitafanya utakacho. Ndio maana mimi nakupenda kwa ukarimu wako. Napenda sana uwe mke wa mjomba wangu. Kwa sababu unaniletea vizawadi vya aina nyingi. Pepeta, mara kisamvu. Hicho ndicho kinachovutiwa mimi uwe mkawana kwangu. Kofia ile kuipata kwangu mimi ni kazi rahisi sana. Shemeji, kama unavyoona, ameondoka ameniachia nyumba kama hivyo haijaisha. Sijui hata nitaanzia wapi. Sasa mimi nimepata wazo. Tumtafute mganga. Na tukishamfuata tumuelekeze matatizo tuliyokuwa nayo. Na mimi naweza akatusaidia. Sio, umeelewa? Mimi nimerudi. Lakini siwezi kukubali kukosa kumuona rafiki yangu katika maisha haya. Anaishi katika maisha magumu huko, sio maisha gani, sio uko polini huko. Kijumba kimoja. Anateseka mpenzi wako. Anateseka mume wako. Na nyumba mngemalizia hii. Lakini binadamu wabaya. Binadamu wabaya shemeji yake Mungu. Shemeji, ama maswala kwa mganga mimi naona tutuachane nayo. Tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu ndio kila kitu. Kama amechukuliwa kwa mambo ya kiuchawi, basi sawa, tushukuru tu. Sikia. Mungu anakuambia ukipanda juu jishikilie. Awali ya yote nakuomba uniwe radhi ndugu yangu. Kwa sababu nina kiu ya kuhitaji kujua ukweli. Sina itilafu yoyote ile katika ngome za masikio yangu. Na ndio maana kile ambacho uliweza kukinena nimekisadiki. Tafadhali, nahitaji kujua hivi umemuona kabisa mke wangu ni yeye? Yupo hai na anaishi? Si ndio? Man, ndugu yangu, mimi nililopoka tu. Huu mdomo mwenzio
Ni polopolopolopo hata nilipotoka. Wananijua mwanzo mdomo wangu kulopoka lopoka. Nalopoka tu. Na ni kwa sababu gani nimelopoka hivyo? Ukoona wewe unalialia nitaka nimchimbe chimbe yule ndugu yangu. Kwa kina nijua mwanzo unalilia nini? Maana toka nilimfika hapa nakujua wewe mtu wa kulia tu. Nikikuona ni machozi tu. Kwani nitaka nijue unafanya mazoezi au mwanzo tu upokata kipaji chako na kikuza. Sasa kwa hapo ndo tatizo liko lananchanganya changanya. Nitaka nijue tu. Lakini sina chochote ninachokijua. Nimelopoka tu. Macho tu yamenidanganya. Hey, contact eyes, macho yangu. Kusisemi na mwachia Mungu, unapanda tu kama dume la nditi, unaenda hivi tu hata kushika kushika ile mtenyo ushiki, unaenda hivi hivyo juu. Utapalanyuka, utaangukia kiuno, mwisho wa siku utakuwa uti wa ugongo hauna. Ukisema tumwachie Mungu katika jambo hili linaonekana la ushirikina, hapo utakuwa ni uzembe wako shemeji. Tupambane, tuhakikishe tunatafuta mganga wa kienyeji ili aweze kumsaidia. Tumeelewa vizuri? Sawa, mimi nimekubali. Lakini unajua kila mganga anahitaji pesa. Na mimi pesa sina. Mganga atafanya kazi bila kupewa hela kweli shemeji yangu? Ah, sasa sikia nikwambie kitu shemeji. Kama shida ni hela, ni kuondoe hofu. Mimi wakati natoka zangu mjini nilikwambia kama nimefikia hapo kwake. Kwenye hiyo nyumba ya mji mpya sijui ndo kuna mambo gani sijui hapo. Begi langu nimeacha mbele ndani. Na lilikuwa na shilingi 75,000. Na ndo nilikuwa nategemea hiyo nauli ndo nirudi nayo mjini. Lakini hapa nilipo pangu pakavu, sina nauli, sina nguo. Hizi nguo za mjomba nimevaa. Tumelewa. Ila nina wazo kwa sababu mume wako marehemu unayemzungumzia wewe, mimi sisemi marehemu, naona yupo. Alikuwa na mashamba haya mawili huko bondeni. Kisofa. Hapana, usifiche kweli. Wewe sio chizi, huwezi kulopoka tu vitu ambavyo vifahamu, eh? Kwa nini usiniambie kweli, eh? Labda nikwambie kitu kimoja tu. Unavyoniona sina furaha hata kidogo. Furaha yangu imepotea yote. Tafadhali naomba unieke bayana katika hili. Baba, wewe unataka kutoka na roho yangu. Huku tunapokwenda naona kabisa unataka kutoka na roho yangu. Okay, ngoja nikwambie ukweli. Ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Mimi yule mwanamke namjua, hata mimi mmoja wapo nilikuwa namfuatilia katika nyendo za kumtongoza. Nimemtongoza akanikataa, asa tunaitana. Yana mimi namuita dada, yeye ananiita mimi kaka. Safi tumesha nanda na anapendwa. Atakizaliwa mtoto mchanga sasa hivi wa kiume akifumbua macho atakimona anampenda ama tabasamu. Kwa hiyo yule mwanamke ni yupo. Yaani sijamfananisha wala sijamuona pale kale. Nimemuona live na tumekaa tunaongea mimi naye kama tunavyoongea mimi naye. Kwa hiyo mwanamke yupo ndo ashaka. Bas, relax. Pumzika, usilielie tena. Achana habari hizo za kulialia sio vizuri na kufuru. Kwa hiyo namlilia mtu ambaye yupo hai. Nashukuru kwa kuniambia kweli ndugu yangu. Na mimi nashukuru pia kwa kusikiliza ukweli wangu. Sasa kilichobaki hapa ni kitu kimoja tu. Ni wewe uweze kunisaidia mimi. Nahitaji tuende wote mpaka hapo kijijini nikakutane na wewe mwanamke. Kwa nini shamba dogo msiliuze? Alafu mtakapoliuza tukapata pesa kwenda kulipambania hilo jambo kujua kwamba amechukuliwa kiimani ipi. Shemeji, hilo shamba lenyewe limeshauzwa na aliyeuza mimi simfahamu. Nadhulumika kwa sababu niko ndani. We! Umezulumika shemeji? Nani anayeuza shamba la rafiki yangu pasipo shemeji kujua? Hey, pole shemeji. Pole shemeji. Kama ningekuwa naruhusiwa mimi kuoa ulekwe, ningekuwa ulekwe, lakini ndio hivyo tu, sio ndugu yangu. Lakini ndio siwezi, unateseka kijijini huko. Mimi nakupenda shemeji yangu. Napunguza huzuni, nitapambana mimi kutafuta hela, nitakwenda kwa mganga. Tutajua tumbwa gani ile mtoa msukule ndugu yangu paka mimi namuona. Kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona kuna wakati naona vitu vya ajabu usiku mie. Inawezekana nina makalama kichwani kwangu. Kwa hiyo naweza nikasaidia akarudi rafiki yangu kipenzi. Sawa? Ah, nyamaza baby. Eti baby. Shemeji. Wewe shindo na akili kweli wewe? Wewe damu yangu unajielewa unachokiongea? Yaani nimekusaidia kwambia yupo bado unataka nikupeleke. Nimekusaidia maji kunawa na kula unataka? Baba jitafutie mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe nina msala huko. Au wewe mwenyewe umetumwa kuja kunichunguza? Wakati tunachunguzana, naona mimi nimekwambia kiwema, wewe unakuja kishari sasa. Basi sawa, kama hicho ndicho ambacho wewe unakihofia, unaweza tu kanielekeza nikaenda mimi mwenyewe. Oh, wewe vipi? Yaani bado yaani wewe unamletatua tatizo hapo? Haya, umeenda kule. Sawa, ndio umeenda sasa. Umeonekana kule. Wewe utasema nani kakuelekeza? Si utataja mimi tena? Na wale sasa wakwambia haya mimi niko wapi? Uwalete, unilete pila. Baba, hilo swala haliwezekaniki. Yaani kitu unachokifanya ni sawa kama nakwenda kudeki bahari. Wewe umeona wapi kitu kama hicho? Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo waonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hilo mazikini wa kutupwa. Kifo, kifo.
kivu akina mjanja, hakichakui, hakichakui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna. Blaza Chagama, nini tena shida? Umekaa hapo tena afu unalia, tatizo nini? Zungu, ulikuwa haupo hapa kijijini eh? Umerudi unaniuliza nalia nini? Ujui ninacholia eh? Ujui ninacholia mimi nini? Mberi ashi kitu mse kanuni na kasamse jahe jahe pyar. Bro, hapo bado sijakuelewa kabisa. Kisa kidogo, Salma kaptu mahabbat jahe jahe pia. Salma? Kwa bro unataka kumaanisha Salma kakuacha? Uwezi kunielewa. Wanakijiji watakwambia nini? Kimenikuta. Ujui kiasi gani nilikuwa nampenda Salma. Hakuna anayeweza pinga, hakuna. Hakuna anayeweza pinga. Oh my lord, basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Binadamu bwana, wanaacha kusamini pesa, wanasamini mapenzi. Baka nakuwa kwenye hali yani anaingiwa na uchizi kabisa. Kivo, kivo, kivo kimejaza majonzi wetu. Kivo kimechukua wapendwa. Kivo kimekuwa siri. Kivo. Mpenzi wangu, umefurahia tendo? Nisifurahi kwa nini kipenzi changu Mishi? Eh? Ah, unajua kuutunza. Unajua kuutunza utu wako. Unajua kuutunza mwili wako. Yaani vile vile akiwa Mungu. Ndio maana hata mimi nilipokuwa kule Dar es Salaam, nilikuwa gastoki toki sana, ni kwa sababu nitakuwa na mademu hapana. Nikiwa na hela zangu Kimboka, Sugar Ray, unapajua? Kimboka Sugar Ray unapajua? Sipajui. Yaani kwa Kimboka na Sugar Ray ni sehemu ambapo unaweza kutu kupata sigara au maji baridi na nini basi. Ushaelewa? Ndio nilikuwa napenda kukaa huko nikipata hela zangu. Ili nipoteze mawazo niseme nikaanza kuona tamaa ya wanawake. Nilikutunzia mimi kule mjini. Ndio maana kwa nashinda Kimboka tu. Sawa eh? Ah, lakini pia na wewe hongera kwa kunitunzia. Unajua mpenzi wangu nakupenda sana. Ndio maana nikakutunzia. Vijana wengi wa hapa kijijini wamenitongoza, wengine nimewatukana kwa ajili yako wewe. Nani kakutongoza? Nani kakutongoza? Nani kakutongoza? Mishi unatongoza na nani? Wazuri, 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 wazuri. Mishi, eti Mishi. Sheira. Aje, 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 aje. Nani huyo? Nauliza nani kakutongoza? Nianze kwenda kumwambia mimi mwenzako naweza nikaua. Katika mapenzi mjinga mie mwenzio hivyo. Usinone hivi. Ukweli ni kwamba nakuamini. Na nakuamini sana. Napendezwa na utendaji wako wa kazi. Na najua unajiuliza kwa nini nimekuita hapa. Ila nilichokuitia hapa, nataka nikupe kile ambacho unakihitaji kila siku. Hapana! Haiwezekani. Hicho unachotaka kufanya sio kizuri. Hakipo kwenye maadili. Ah! Nani kakutongoza? Hebu achana na hizo mada mpenzi wangu. Kwa hiyo kosa mimi kukwambia kama kuna mtu kanitongoza. Alafu kingine, nataka nikununulie nguo nzuri. Hizo nguo za mjomba wako uziache. Maana huna hata hazi ya mjini mpenzi wangu. Alafu hiyo kofia mimi naitaka. Nifue niweke kwenye msumari. Niwe naiona itakuwa furaha yangu. Mishi hapa masala nguo hapa. Ayaingia akilini kabisa. Aliyekutongoza nataka kumjua mbwa gani? Au unamficha ficha unamtaka? Unamtaka na kuuliza? Au kutongoza kima mchafu? Eh? Ah, sawa mficha ficha hivyo hivyo. Ah, hizi nguo nimekubali kubadilisha, si za mjomba? Lakini kofia hapa kichwani haitoki. Sasa haivuki vipi?
koma kabisa. Usichezee kofia yangu. Ulisi wa babu. Ungekuwa unajua kwamba hii kofia ndio inakuvuta wewe. Usichukue kamwe. Hata nikikuoa usikubali ukaifua bila kuniambia. Tena ukirudia kusema nataka kuchukua hii kofia, ndoa itakuwa hakuna. Nitakuwa sikuoi. Kipenzi wangu. Eh eh. Let's go. Sasa kinachokukasirisha wewe ni kitu gani? Kinachonikasirisha mimi kila siku ile kuhamishwa hamisho. Tunakaa kwenye mji hatujauzoea vizuri, tayari tunapelekwa mji mwingine. Yaani kitu ambacho kinanikwaza sana. Mbona hapa ni pazuri kuliko kule? Na kuna upepo kama bahari. Kiukweli hapa nimekupenda mpenzi wangu. Kwa hiyo umeridhika hapo hapo? Kukaa hapa nimeridhika. Basi sawa. Kama umeridhika wewe, hakuna shida, maana hofu yangu ilikuwa niko kwako. Basi karibu kwenye mji wa siri, mwanzo wa dunia, mwisho wa upepo. Asante. Asante sana mpenzi wangu. Wewe chumve. Ah, niambie bwana mpeta mapesa. Ah, uje mbogoso huyu asikigi huyu kiziwi. Sasa huyu kumteta la kweli. Niambie. Bebe akonskia. Au karekebisha masikio yake huyu. Meza ukamteta kumbe nakusikia. Umenisikia nimesemaje? Niambie. Kuna mengine amekupita mjinga bado kiziwi. Sasa. Ah, sawa nimekwambia niambie. He, niambie. Mimi chako na tanki daga. Ah, smaja chako leo. Eh. Kikosi cha mizinga kalapina. Nasemaje? Niambie, nipe kaifa. Maana kama nisimamisha, mwaniambia wewe asimama, nikasimama. Niambie. Yaani wewe chovu umekuwa mzaifu sana kwa sasa. Yaani kwa ndamjele siku mbele tatu tumerudi hapa unajifanya chochote ujue. Sasa wewe mimi nimekusahau. Ha? Mimi ash. Naongea na kizini. Nasemaje? Mimi nimekusahau kwa sababu mimi nakujua wewe unaitwa mpeta mapesa. Haya nimesahau nani mimi? Wanasema. Natumia nguvu nyingi sana kwa Mungu. Mchumba wangu mimi. Kibisa. Yule rafiki yako ni chizi. Ni taira. Ana akili timamu. Ajielewi yule. Ni mentro. Eh? Yeye analazimisha kweli na akili zangu timamu ananigeuza geuza nimpeleke kijijini. Mimi. Aya, sasa ndo nimempeleka kule kijijini swai bangu. Nimefika pale kijijini, nimekamatwa, nimeenda jela. Ah, yeye atapata faida gani? Au mimi nitapata faida gani? Si nitakuweka matatani tu uje kunitafuta tafuta uje kunisaidia kunitoa. Mwambie. Sitaki mazoea na yeye, sitaki ukaribu na yeye, tusigandane gandane, tuachiane distance. Yaani kiufupi nimemkataa, aachane na mimi jamani. Eh, mie jamani. Kisofa, tulia. Ongea kwa vituo. Tatizo kuna pesa na kuongea kati yani na losona kijora. Yule ndugu yangu sio chizi. Ndugu yangu mimi hajapagawa. Yule sio taia, ila habari zake zilizokuja nazo ndio zinazomchanganya. Kweli mimi mwenyewe nalichanganya kwa sababu alijinyonga na nikashuhudia kwa macho yangu mawili tukiwa tunaenda kumzika. Hasi na kuja nakuja natambia kwamba mmeota kijijini. Hizo habari nazoziongea una uhakika nazo? Maana nakuona kaa jungukuu lilochemshua maji likakosa ukoko. Kibisa. Mimi sio chizi. Mimi na akili timamu. Asa kwa nini kuongope? Au kwa nini nimeongope? Basi binadamu wa wili nimefananisha. Ila nacho tisibitisha ni ule mwanamke yupo. Tena yupo kijijini kwetu. Yuko vile vile. Wa aina ile ile kibisa. Umemwona? Asa mwambie. Umwambie nicho kwambia hapo. Kumlathi. Pengine nafanya yote sio kwa makosa yangu. Hey. Na nivokuwa sijui kumwongelesha mtu kwa alama vidole. Leo kazi ninayo. Nasemaje baba? Yeah. Nakusikiliza unazungumzia nini? Hapa kuna mseba kijijini. Wewe na maana una taarifa za mseba? Alafu sasa watu wanajua kama upo kijijini na mseba hujatokea. Au ndio ule mseba niliona jana? Kwa sababu avizimu vingine kumbukumbu zinapotea. Inawezekana nilipokuwa nakuja nikutana na mseba paka nikalala chini. Si ndio mseba ule ya Mungu? Mseba huo wa nani? Nani kafariki?
Sio na rafiki yako dada yake. Maina. We. Upunguani. Sio Maina akafariki Chendu tangu miezi iliyopita. Achana na Chendu mimi nakwambia Maina nasema Chendu vipi? Maina akafariki? Ha? Eh. Lakini nao wanakuaga na haki hawa. Akiza kina mama unaweza kusema mtu baba pingine asikii vizuri kamdhalau. Kumbe kaongea kitu cha maana. Kwa hiyo unatoka msibani unatoka wapi? Wanasemaje? Natumia nguvu nyingi kweli. Alafu sijakunywa chai. Nasemaje? Unatoka msibani unatoka wapi wewe sasa hivi? Sasa hivi? Eh. Nenda zangu shamba. Aya. Wacha tu niende huko kutusangilia baba pingine kuna tatizo huko. Niende kwa kina Maina kwa sababu mbona katokea huko kwa kina Maina? Kuna misukumo tu ambayo unanisukuma humu ndani. Kisofa, katika hali ambayo mimi naipitia kwa sasa, sisikii la mwazini wala la mnadi swala zaidi ya kutaka kusikia sauti ya mke wangu. Wewe ndiye ambaye unafahamu mahala ambapo mke wangu alipo, na wewe ndiye unaipaswa kunipeleka na si mwingine. Kwa hiyo tafadhali nakuomba, mguu mosi mguu pili, mimi na wewe tuchukuzane mpaka huko sehemu ambapo mke wangu alipo. Shida iko wapi hapo? Mboni ya macho yako inaeleza kila kitu. Unafahamu A to Z. Tafadhali weka bayana. Nimesadiki kile ulichokinena. Nipeleke. Kwanza nimekuambia sasa hivi ndugu yangu kibisa. Sitaki mchezo na wewe. Sitaki kucheza na wewe. Una tabia mbaya. Wewe askari kidole. Mimi. Askari kidole. Kama askari kidole labda kwa mke wangu. Hamna mnanifuatilia kwenye maisha ya saidi ya mke wangu kipenzi. Shida nini baba, nini? Ah? Mama amefariki? Sawa, mimi naenda msibani. Ah? Eh. Umesikia? Mimi na wewe nimeona tuelewani, nikasema nije kwenye sikio lako ili niweze kukupigia mwangwi. Umeelewa eh? Nakwambia nakwenda huko kwa huyo Maina uliyesema Maina sijui amefariki. Nakwenda huko nyumbani kwao. Na kama sijaona msiba, nitakubinya sehemu ile ile ambayo nishai kukubinyaga wakati tunaoga kule Nyamaruba, kule chini kule. Unakumbuka eh? Kipindi tunamaliza shule da saa 6, da saa 7. Nilikubinya sehemu fulani ukapiga mama mpaka masikio ndakazunguka kufanya kweng. Unaelewa? Nitakubinya ile sehemu. Unaelewa wewe? Mimi yako anaanza kidaga. Yalo najua chombe. Menke kutazama, toke kitazama na hivyo ndo tunaelewa. Umesema aje? Mimi siwezi kurudia maneno. Maneno mkamo huu. Alafu nanemba uja nielewa. Alafu eti nirudie tena. Kwa faida ipi? Mjinga nini wewe? Hey, hey, hey. Let's go. Hivi, ndani kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo waonekani. Kifo kinajua kupokutisha. Uwe na hilo mazikini wa kutupwa. Kifo, kifo. Kifo hakina mjanja. Hakichagui. Hakichagui. Hakuna anayeweza pinga. Hakuna. Hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingi kuja na sura ama upepo tukijue. Give up, give up.